السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجينا محمد أبو بكر أبو مجاهد kutoka East Africa Consulting. Leo ni tarehe 2 Ramadhani, siku ya Jumaa, tarehe 24 mwezi wa Machi mwaka 2023. Jambo la kwanza kabisa, wallahi na furaha sana kwa Waislamu East Africa sote tumefunga siku moja, na inshallah Mwenyezi Mungu adumishe sote tufunge na tufungue na tusherekee Eid pamoja inshallah. Na jambo lingine, nimepata habari kutoka kwa ndugu zetu wa Kaharaba, ni watu ambao kuna ndugu yetu mmoja Ahmed ambaye alikuwa anawasiliana nao kiwatumia jumbe zetu, wametutumia ujumbe ambao umetutia furaha na imetutia hope kwa inshallah kuna siku Waislamu tutaweza kuungana, kwa sababu sisi sote tulikuwa kwa mambo haya tufahamu, lakini baada ya kufahamu tukafata haki, na hawa ndugu zetu pia wametuunga mkono na kutushajiisha, na inshallah itakuwa ndio mwanzo wa kuunganisha Waislamu, inshallah tuweze kufahamu masala haya na tushikane na tuweze kusherekea Eid na Ramadhani na tuwe kama umma mmoja katika maeneo ya East Africa. Sikizeni ujumbe wa ndugu zetu, hii wallahi imetutia furaha na Mungu awatie furaha inshallah, na kufuata haki ni fadhila, sio udhaifu ama kutupa misimamo. Barakallahu fikum. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuwapa pongezi wana East African Moon Sighting, ambao mara kwa mara watu rushia habari za mwezi kupitia kwa mtandao kwa kupitia ndugu yetu Ahmed, ambayo mara kwa mara anatokea kuanzia mwanzo wa mwaka hadi leo tuko tarehe 2 Ramadhani. Tushukuru sana Mwenyezi Mungu awajaze kila laheri, na tuona jitihada zenu kutufungua kutotoa taka. Sisi si mambo tu na kusikia falani wala wapi, hapana. Kinachotokea mkiangalia, mkifuatilia, mkitoa hisabu zenu, tunaona mashallah kuanzia mwanzo tumefuatilia mpaka hivi tumeingia kwa Ramadhani. Tunashukuru sana, na inshallah Mwenyezi Mungu ape taufiki muendelee na hilo hilo jambo. Si mambo tu na ikhtilafu iletwe kupitia kwa vigezo vinavyohusiana na hivyo, si mdomo tu wala si maneno tu, mimi nimesema hili, ni mkashifu huyu, ni mwekele huyu, ni Alhamdulillah, East Africa Moon Sighting tuko na nyinyi na tutazidi. Kinachotokea inshallah mtuwekee alqaraba, tuko watu kadhaa, tuko wingi na tuwafuatilia jambo hili. Shukran wa jazakumullahu alkhair.